Naam, habari zenu, natumai mko sawa. Jamani, mimi niwaambie ni kitu kimoja. Kwamba niwaambie kwanza, dawa zipo. Na pia vile vile, haiwezekani mtu uwe umechuma naye, umemvumilia katika maisha. Umenielewa? Yani mmezaa watoto, mmejenga mazingira mazuri, lakini mwisho wa siku anakuja anakimbia, anakuacha, anakwenda kuwa na mtu mwingine. Kwa kweli ni roho inauma, lakini suluhisho lake lipo na nakupa uhakika. Si tunaelewana? Hichi ni kiota cha ndege ambacho mlichokiona hapa. Kiota cha ndege ndio kinaweza kukusaidia wewe kumrudisha yule mtu ambaye alokukimbia. Umenielewa? Na kufarakanisha kwa yule aliyekuwa naye. Unanipata kwamba ni lazima tu waachane. Lakini kiota cha ndege ndio kitendea kazi kikubwa. Ila sio peke yake. Kiota cha ndege kuna vitu ambavyo vya kuchanganyia, kama nilivyozungumza TikTok, na watu tayari mpaka sasa hivi washapata matokeo wengine na wameshukuru. Kwa hiyo nataka sasa twende tukafanye kwa vitendo, mimi na wewe, ili mradi wewe uwe umejua moja kwa moja. Hii sasa sio kwa maneno, ni vitendo. Nachukua kiota cha ndege, tunakwenda kule kukuonyesha jinsi ya kuweza kuchanganya na vitu vingine vinavyohitajika. Niki hapa kiota cha ndege jamani, ambacho amekiacha mwenyewe. Usiende kuchukua ambacho umemkurupusha ndege, hapana. Chukua alichokiacha mwenyewe. Ndege ameacha kiota chake. Yeye kwa nini asiache au asiachwe? Kina siri kubwa kiota cha ndege hiki. Twende tukachanganye yote. Kiota cha ndege ni hichi hapa. Hichi ambacho ndo nimetoka nacho polini, ndio kitendea kazi kikubwa. Lakini ukiacha hichi kiota cha ndege, kama nilivyoeleza, kuna rose marashi. Ni hii hapa, rose marashi. Sawa? Kiota rose marashi niliwaeleza kwamba kuna kitu kinaitwa hudi. Hudi ni hii hapa. Umeelewa? Ukiacha hudi, kuna kitu kinaitwa baruti. Baruti ni hii hapa, ambayo baruti kazi yake ni kulipua kama hivi unavyoona hapa. Unaona? Hiyo ndio kazi ya baruti, kwamba kazi yake kulipua kama hivi. Hii. Hiyo ndio kazi ya baruti. Unaona? Ukitoka hapo kuna ubani ambao niliwaeleza. Ubani ni huu hapa. Huu ni ubani. Kwa hiyo ukiacha ubani, hivi vyote nimeshavitaja, kuna kitendea kazi kingine huku mnamuona. Yaani huyo ni kuku ambaye ndio tutafanya kazi ikakamilike, kwenda kukata penzi lao, kuvunja uhusiano wao, huyo hapo. Kwa hiyo sasa hapa, ndugu zangu, niseme sasa naanza kuchanganya vitu, ili mradi sitaki ukosee. Ndo maana yangu kuu, nikataka niji niwaoneshe huku, kila mtu aone mwenyewe na afanye mwenyewe kwa umakini. Hata ukiweka video yangu unakuwa unafanya, na imani jambo litaenda sawa kama inavyotakiwa. Kwa hiyo hapa tunaanza hivi. Sawa. Huu ndo udi jamani. Sawa. Hii ndio rose marashi. Kwa hiyo udi huu unaukuchua humu katika rose marashi hii. Udi unaupukuchua kama hivi, nafikiri. Nadhani mnaona. Hivi, hivi. Udi wowote, si lazima kama huu. Kuna udi zipo zile ambazo za vumbi, sawa pia ukipata. Kwa ukishaweka hivi, alafu unachanganya. Unaona? Unachanganya vizuri. Ukishachanganya sasa, amimina. Sawa sawa. Hii ndo ndoo ya maji ya kuoga. Kama tulivyosema kwamba lazima kwanza, sio lazima uyamalize yote, lazima kwanza ukaoshe nini, ukaoshe mwili. Sio kusema eti utengeneze dawa kwa kukurupuka. Dawa yoyote ukitaka kutengeneza, jaribu kwanza kuosha mwili wako, ukaoge. Ukisharudi uko msafi, ndio unaendelea na mengine yanayohitajika. Kwa hiyo kama hapa unakuja unamimina maji yako kama hivi. Sawa. Haya yako tayari kwa kwenda kuoga, kuweka mwili safi. Sasa hapa kwa kufanya jambo kurahisisha ama kukatisha, tunafanya mtu tayari ameshaenda kuoga. Si mnanielewa? Na amesharudi hapa. Kwa hiyo utakaporudi hapa sasa, kinachoendelea hapa
unachukua kuku. Umeelewa? Hapo sasa ndipo anapokwenda kuchukua kuku. Lakini kulingana na mazingira ya kimitandao, YouTube, TikTok na mingine, ukija katika haki za wanyama, umeelewa? Kwamba huwezi kuonyesha kitu una kama unachinja ama unaua kiumbe, inakuwa si sawa. Kwa maana hiyo tutawaonesha baada ya kuku akiwa ameshafanyaje, ameshachinjwa, alafu tutaonyesha na yale mengine ambayo yanayoendelea hapa. Lakini nikwambie, usije ukaruka alafu kaja ukafanya kitu ukaona hakijaenda. Kwa hiyo twende sambamba, uniangalie hatua kwa hatua mpaka jambo linakamilika. Sasa bwana, hapa imeshakamilika, na hii maana yangu kuu mimi, hata wewe una uwezo ukawa mtaalamu kwa kupitia mimi ama kupitia mtu mwingine yote ambaye unamuelewa akiwa anafanya tiba zake. Twende ukarudi tena kwa mara hii. Naam, hili ndio zoezi ambalo lililofuata, ila kuku hakuonyesha kuchinja. Kwa hiyo hapa tumeshachinja, na unachinja unahakikisha damu inamwagikia katika chungu na katika kiota cha ndege kama unavyoona. Sawa. Kwa hiyo sasa, katika kuchinja usisahau kuzungumza maneno muhimu kabisa, kwamba benzi lao likakatike kama anavyokatika huyu kuku. Si umenielewa? Yaani usisahau, ni vitu muhimu, kwa sababu sio ukasahau alafu kaja kufanya jambo lako kaona halijaenda sawa, ukaona kama bwana hii imekuwaje, mbona imekuwa tofauti. Kwa hiyo ndio maana nakwambia usijaribu kusogeza, kwamba kila hatua unisikilize ninavyofanya na unione ninavyofanya na unisikilize ninavyozungumza, ufuatishe hivyo hivyo. Kwa hiyo nina imani hapo umenielewa. Kwa hiyo twende sasa tukakivunje hichi chungu, kinakwenda kuvunjwa. Hatua ifuatayo ni hii, jamani, unaona? Kwa hiyo hapa sasa tunakwenda kuvunja chungu, lakini hapa unazungumza, unamtaja fulani na fulani, kama unawajua majina yao yote, kama huwajui yote unamtaja ule wa kwako, fulani penzi lao, fulani huyo anaishi naye, kutoka sasa penzi lao ama uhusiano wao ukavunjike kama kinavyovunjika hiki chungu. Kutoka hapo sasa unavunja kama hivi, na unazungumza kama chungu kinajiunga, basi wataungana tena. Kama chungu kinarudi na kujiunga, wataungana tena. Lakini kama chungu hakiwezi kuungika au kuungana, basi daima hawatoungana na hawatoungana tena. Kutoka hapo unachukua kiota chako cha ndege, hatua kwa hatua tunarudi kwenda kufanyaje, kutengeneza zoezi lingine. Twende zoezi lifuatalo sasa, ni kuchoma hii tu. Sisi tunaelewana, tunaichoma, unachoma kama hivi, ili mradi uhakikishe imeungua vizuri. Naona hapa tayari imeshakuwa vumbi vumbi, unaweza kujua pengine atatoka kama kilo. Hapana, unapata kiasi fulani tu. Zoezi linalofuata tunapiga tu moja kwa moja, nafikiri tunaelewana. Zoezi lifuatalo hapa sasa, unachukua karatasi, elewana, unaandika jina la mtu. Mimi nakupa ni mfano. Sawa, mfano umeandika jina, mfano tushaandika jina, sawa, unaandika jina la huyo mlengwa. Kama unawajua wote wawili, unaandika yote mawili. Kama humjui huyo mwingine, unaandika jina la huyo mmoja unayemfahamu, kwamba ni kumtenganisha na yule kule, na nia yako unaweka kwamba arudi kwako. Lakini sasa hapo unaandika jina tu ama majina tu, unanielewa? Toka hapo unachana karatasi hapo. Zoezi tunafundishana hapa linaloendelea sasa. Hapa ndipo unachukua huu, unachukua baruti, baruti hii ndio inakuja kuingia hapa kama hivi. Tuangalie kwa makini, unaweka hapa, alafu unachukua na unga wa kiota cha ndege unaweka hapa. Unaelewa? Changanya vizuri, changanya vizuri, changanya vizuri. Tayari unafunga wakati huu, lakini ni jina hili au majina, unafunga kama hivi,
hili liko sawa. Kuna majina ya watu hapa au jina la mtu. Kutoka hapo unachukua ubani. Ubani huu ndio unaweka hapa. Unakuja jikoni sasa. Na si lazima jiko, unaweza ukaweka hata kwenye kitezo ama hata kwenye chungu. Wewe unaweka ubani. Naona. Unaona ubani? Sasa huo moshi ndio tunautaka, ndio unashitakia hapa sasa vile unavyotaka. Tunazungushia hivi kwamba fulani. Na fulani hivi. Yaani yale moyoni yako yote yanayokuuma unayataka. Kutoka hapo unakwenda kulipua, unasema sasa na walipua waliko na uelewano kutoka sasa usiwepo, umeelewa? Unaweka karatasi yako hii hapa. Sogea hapa. Hapo sasa ndo unakuwa unamalizia kama hivi. Unaweka hivi. Sikilizia hapo. Hapo sasa unaweka hapo sasa. Jamani, nasemaje kwa makazi, unasubiria tu matokeo. Kama una dawa vyako vya kuogaoga au vya kukakaa, unapakaa unaogaoga, unasikilizia tu. Unapotokea mtu anakuja na mabegi au anapiga simu, vipi bwana, mimi si nini na nini, nakumbuka, naomba unisamehe hivi na hivi. Au mwanaume, bwana ndugu yangu, mimi bwana sasa hivi nimefikiria tulee familia tukae pamoja. Hiyo hapo kazi nzima imeshaisha jamani. Sawa, ku like, ku comment na ku subscribe, na mengi mazuri yanakuja. Hivi vitu tulipo tunatakiwa tusaidiane ama tufundishane. Ninachokijua mimi wewe ukijui, na unachokijua wewe mimi sikijui. Asante sana, tukutane tena kwenye video zijazo. Like, comment, subscribe. Bye. Kirudiane sala ila wayo. Nakuomba kirudiane.